Ate sule, sule, sule. Ah, mtu ni sule. Ndugu. Eh? Rada. Niko salamu salmini na shukuru Mwenyezi Mungu. Una mshukuru? Mm. Yadi mina mshukuru, eh? Mm. Kwa angi raisi. Ah, unasema tu niko mshukuru. Kila siku, kila wakati. Kila siku, kila wakati. Kila siku, kila wakati. Kila siku muna inangamuwa siku kama andelewa tu. Sisi kuswali ni mara tano kwa siku, sani kila siku, kila wakati. Uwe, yes, ni poa sana. Uislamu. Mie nyewe, mi labda nikikuwa Muislamu, nikuwe baada mshamaliza kufunga. Mshamaliza kufunga. Unanikanda kwa Muislamu. Hey, tiani kweli kweli. Ni kidogo hizi, hata tani watu wawili wanaweza shinda, lakini nzuri. Niko peke yangu. Ama hujafunga? Ah, mimi niko juu ya saumu ndugu yangu. So ajua masaa yetu. Saumu ni ya maana, unajua watu wakiwa saumu wale walio njaa wanashika. Nakuulize, mnafunganga saa ngapi? Ah, masaa ni ile ya jioni. Saa ngapi? Jua ikishazama. Si ni saa ngapi hiyo masaa? Kuna mtu anakuja leo kifungua mama mnajuanga aje ni masaa. Mtu wenyewe wacha jua angalia jua pale. Mm. Ukiwa siku hakuna jua kuna mawingu utakaa nje au utajua nje. Masaa. Hizo hata kifuniko. Hata kifuniko ni tamu. Ai. Soda pia huwezi kunywa. Tumefunga kila kitu na kuambia hata maji, hata ikiwezekana, usifunge hata mate. Huwezi kumeza mate. Huwezi mate? Hiyo si mzuri. Hiyo. Hmm. Hmm. Labda tu niseme ni mzuri. Hmm. Ah. Sasa ndio nilikuwa nakuambia sule. Hmm. Mimi kama mimi, Uislamu sinanga hata shida na Uislamu. Kama Alshababu wamefunga, eh? Ati Alshababu mali yako. Kuna mtu na ambaye anakula na Alshababu akuli. Mm. Amefunga hata kupiga marisasi. Mimi sijui kama unaweza taka kusa. Hiyo masaa ya jioni tunaweza patana nikubaiye. Ah, inshallah labda Mwenyezi Mungu akipenda tuweza patana kabla tulipotana saa hii. Mimi vibaya kama wewe kunywa hata soda. Unafaa uoje hata kama. Ai. Hizi vitu. Mwacha hata niongeza. Unajua hata nilikuwa nimebakisha in case. Mmm. Hata nyingine tu weke kwa. Sasa ndio unajua ukuli. Sasa unajua mtu alikuwa amefunga. Ah, ni vizuri. Hadi amefunga. Mimi ile kitu tu nimewahi funga. Hata hakuna. Hata mshipi dafunga. Kufunga hivi. Kweli ni mtihani. Ni mtihani. Hii yangu hii. Wewe unaweza pita hivi? Hii unaweza pita ikakuwa mtihani? Mimi huoni napita. Mimi napita. Unapita nayo kweli kweli. Mbona leza hizi hivi yale? Nani wa size? Sivi ya zia Somalia. Yaki? Yoni viazi uradezi mea mahali hakuna maji. Sini unakombia hata mbolea yake ni maziwa. Wewe ngalia hii viazi wewe. Ngalia hii viazi. Nusa hii viazi. Wewe ukifungua wezi taka hii viazi. Hii ni viazi na mbolea unaweza fanya ushindwe kufunga. Na wewe ni ndugu kweli. Hii ni penye ikipoa. Ikuangi mzuri. Sasa ningekubakishia lakini hey, ikipoa pia. Mpaka 6. So, unajua saini saa ngapi ugoja hadi 6. Lakini masaa hiyo yetu. Kwa karibu. Yeah. Mi tunaweza enda tukule na nyinyi. Yeah. Mi sijafunga lakini, yeah. Nyinyi mkifungua, naweza taka pia kufungua na nyinyi. Inawezekana. Yeah. Nyinyi kama Waislamu, mnaweza fungua na watu ambao si Waislamu, ama lazima mfungue na Waislamu. Hatuna shaka na kufungua na mtu. Unafungua tu na sisi? Mimi unaona nimefunga na wewe, so unamefunga mimi nakula, si tumefunga na wewe. Wote tukifungua tunafungua na watu. Kaka. Kaka,
Mzee mwenu wapi? Musa wapi? Coast wapi? Hama wesi mkosti? Weni? Katoka huko pande za TZ huko wapi wakujua? Tanzania? Huko Moshi huko. Tanzania kuna kuanga na njaa ndio maana umefunga. Ama siju ya njaa? Ni kujinyima kuzo ya kujinyima wajua. Huku Kenya na kujinyima. Huku ujinyima. Unaona tu naongezea na ijaisha. Nijispeni kuwe, unaweza jinyima wewe. Kuna watu na ambao wamengoja. Wanakawa na ngoja tu. Wewe. Huku jinyima huku. Huku wezi jinyima. Ikiwa pa karibu na wewe ni kama iboi. Nika ina sense. Uja maa mefunga. Unajia iboi hii chips. Hii chips iboi. Okay. Unajia ni moto moto. Iboi. Maini kidogo sana. Acha tu inganizi. Wewe. Wesi ndio ama ukifungua una mpango. Una mpango wako ukifungua. Mwenyezi Mungu kapanga yote. Ah. Sasa mimi sinaona mpango. Ama nini mpango wa Mwenyezi Mungu? Hii si mpango yake. Viazi toke kina ngopati hapa Nairobi ikuje kwa sahani yangu. Hii ni mpango ya Mungu hiyo. Hiyo ni mpango ya Mungu. Nasema tu alhamdulillah. Ndio hiyo sasa nini tena? Alhamdulillah. Ndio hiyo. Mpango ya Mungu. Atitena ni? Iyo mpango wa Mungu. Masima mpango wa Mungu ni? Alhamdulillah. Ndiyo masaa ya kufungua. Ama si masaa ya kufungua iyo? Si masaa? Ni masaa ya swala. Kwa ni swala na kufunga? Uwe? Mimi, sumana tu tumefunga tuna ayo. Habi huka nga sumana tumefunga. So umefunga? Mimi mefunga? Ili funga yako iyo. Ndiyo kufungua tufungue nawe. Sisi jimba na watu kwa magumu kuelewa hivyo. Wata nge kwa chua unanielewa, penyewe unanielewa. Hey, hizi vitu mtu hezi shiba hizi. Hizi, hata naona nikieza kuongeza. Naweza kuwa na msini unisaidia? Muna? Msini labda kujio masaa ingine, masaa jio. Ama pesa pia mnafungua six. Pia pesa mnafunga. Sasa niangalie, sinua hata ni masaa. Aya kidogo wacha, wacha nishike simu. Enda, enda, enda tu. Nasa ya kufungua ikaribia. Hea, asalamu alaikum. Masa imefika. Tuende. Wacha nimalize tuende we. Masa ya sinua. Yule ni 420. Amani, oh ni 6. Oh. Iya. Sasa nimalize tuende we. Sister kuchelewa. Due kufunga. Kufunga. Kufunga ni ngumu. Due kufunga. Tuende hata kanisaidia na ile kanzu yako hata. Ile hawaii, kusema mimi nakuangalia kana gani? Hata mimi naweza kaa smart na hawaii. Twende. Lakini na mimi na hiyo fupi yangu na wewe na hiyo refu yako itatosha kweli? Ni kukula tu. Sawa. Si ya kitu kingine ni ya kukula tu. Haya. Kama unanisaidia nayo ni mzuri zaidi. Sawa. Hata sijui nimeweka wapi kifuli. Twende.